Leo nilikuwa namuuliza huyo mfanyabiashara, hivi kwa nini mteja anaweza kupita sehemu nyingine? Kwenda kununua sehemu nyingine anakuta umenuna. Wakati mwingine anakuja kuuliza kitu hakipo. Siku ya pili anakuja na kuuliza kitu hakipo. Anataka kama. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utafute mazingira ya kutafuta hiyo vitu viwepo. Lakini pia anapoenda kununua sehemu nyingine, hakikisha una tabasamu, unaonyesha lugha nzuri. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuwa na wivu sana, unakuwa na hasira, unaongea kwa jaziba. Mteja ni mfalme. Kwa hiyo unatakiwa kumsikiliza hata kama ameenda kununua sehemu nyingine. Hakikisha unatabasamu, unacheka, unamchekea. Unamwambia karibu tena, hizo bidhaa nishazileta. Kwa hiyo siku nyingine unaona anakuja anapaka anashikwa na aibu. Kwa hiyo siku nyingine atakuja kununua kwako tu. Usiwe na majibu ya hovyo, majibu kauli mchafu, unanuna, unachukia tena kuna sehemu nyingine. Kwa hiyo utamkatisha tamaa, siku nyingine atakata tamaa mazima. Kwaona kila siku anapita tu, anaenda sehemu nyingine na wewe umekaa kimya tu. Mchekee, wakati mwingine punguza hata bei, fanya promotion. Kitu kikiwa kinauzwa shilingi 500, unauza 450 kwa wiki moja. Utapata hasara, cha msingi utengeneza kwanza wateja wapatikane. Wakishapatikana mambo mengine yanaenda vizuri tu. Kwa sababu unanuna, unaona mteja anaenda kununua duka jingine na kupita anaenda. Na unakasirika. Usikasirike sana, badala yake unataka muoneshe moyo upendo, moyo wa kutabasamu, kucheka, tena sio kwa unafiki, utabasamu kabisa kutoka moyoni, na yeye atakusaidia sana. Utaona anaenda kuleta wateja wengine, wako wanakuja wanarundikana kwako, na yule mwingine naye kutokana na huwezi jua, wanamkimbia. Ndivyo maisha yanavyoenda mjini. Maisha ni magumu na wafanyabiashara ni wengi. Kwa hiyo ukijifanya ni nunda, ukijifanya na roho ngumu, una sura ngumu, wewe utabasamu ni mwiko. Hiyo ni mbaya. Kauli nazo zikiwa mbaya pia unawafukuza wateja. Kwa hiyo una wakati mwingine unacheka, unatabasamu ili wafanye kila siku wapende kuja kwako. Unawapigisha hata story nyingine ambazo ni nzuri, ambazo haziwezi zikavuka mipaka. Na watafurahia huduma unayowapa kila wakati. Mimi nilikuwa nimemtembea mfanyabiashara. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kujifunza. Kwa hiyo kwa mteja mhudumie vizuri, umpende. Utumie lugha nzuri. Nakushukuru sana.